Ilianza kama masihara bana. Hakuna aliyedhani itakuwa hivi tangu rais wa Urusi Vladimir Putin alipotangaza vita dhidi ya Ukraine. Sasa dunia nzima ipo kinyume na yeye na watu wake wote. Bahati mbaya Putin haogopi wala hatishiki. Amesimamia msimamo wake na hajali vikwazo na tabu anazopitia watu wake. Makala hii ni kwa hisani ya tovuti ya factball.co.tz. Na sauti inayosikika ni sauti ya kifalme. Naitwa King Alhaji Zuberi Mputa. Moja kati ya watu wa Rais Putin wanaopitia tabu ni bilionea na swaiba wake mkubwa Roman Abramovich. Putin hana marafiki wengi, labda kwa sababu ni ngumu sana kupata binadamu mwenye tabia zake. Huyu Roman alifanikiwa kuwa rafiki yake kwa sababu ya pesa. Kando ya pesa na sura yake ya upole, nyuma ya pazia inadaiwa Roman ni tapeli mjanja mjanja na mtoa rushwa mzuri. Labda hii sababu ya pili ndio ilimvutia zaidi Putin na kupenda kuwa karibu yake. Hata Putin alipotuma wakilishi wake katika kampeni za kuomba nafasi ya kuandaa kombe la dunia mwaka 2018, hakujihangaisha na sura za watu maarufu, alimtuma Roman. Unajua kwa nini? Alijua sura ya Roman inavutia zaidi ya sura za watu maarufu. Sura ya Roman inafanana na pesa. Roman hakumwangusha. Alifanya alichokijua. Ilipofika katika sanduku la kura na Urusi wakawabwaga Uingereza. Ni kazi ya sura yake, sura ya pesa. Waingereza hawajawahi kuwasamehe FIFA na Roman mpaka leo. Labda hiyo ndio sababu Waingereza wametumia fursa iliyojitokeza mbele yao kumbana na kumkandamiza ili kulipa kisasi walichokitunza katika mioyo yao. Baada ya Urusi kuanzisha ugomvi na Ukraine, Waingereza wakaanza kunongona kichini chini kwamba watataifisha mali zote za matajiri wa Urusi zilizopo nchini kwao. Kisha wakaanza kujadili namna kuwawekea vikwazo vya kiuchumi matajiri wote wa Urusi kufanya biashara Uingereza. Ni sababu hizo zimewafanya Warusi wanaofanya biashara Uingereza kuuza mali zao kabla ya kutafunwa na Waingereza. Ndio hapo Roman akajikuta hana cha kufanya zaidi ya kuiweka Chelsea sokoni kuokoa klabu anayoipenda kuliko zote duniani. Roman anaipenda Chelsea. Ndio maana tangu alipoichukua kutoka kwa Ken Bates mwaka 2003, ametumia pesa kuigeuza kuwa klabu tishio barani Ulaya. Thamani ya Chelsea imeongezeka maradufu chini ya Roman. Haishtui kusikia anataka pound bilioni 3 kwa klabu aliyonunua kwa pound milioni 140 miaka 19 iliyopita. Mafanikio ya Chelsea yamechagizwa na ujasiri wa Roman wa kutumia pesa. Roman alikuwa mbabe sokoni, anamwaga pesa anavyotaka. Anampa kocha mchezaji anayemtaka kisha anasubiri amletee mataji mwisho wa msimu. Unapofeli kama kocha hana uvumilivu. Kwa nini akuvumilie wakati anakuruhusu usajili unavyotaka? Anakulipa mshahara unaotaka na anakupa mfanyakazi unayemtaka. Chini ya Roman, Chelsea imefundishwa na makocha 19 tofauti. Ajabu ni kwamba hakuna kocha aliyedumu Chelsea kwa zaidi ya misimu mitatu mfululizo. Wapo makocha kama Jose Mourinho, walidumu kwa zaidi ya miaka mitatu, lakini ni kwa sababu walifundisha kwa nyakati mbili tofauti. Ni sababu hizi zimewapa Chelsea mataji 21 tofauti chini ya Roman Abramovich. Katika historia ya Chelsea haijawahi kupata mafanikio kama waliopata chini ya Roman. Ndio sababu kuondoka kwa Roman Abramovich ndani ya Chelsea kunaacha majonzi makubwa kwa mashabiki wa Chelsea. Si rahisi kumpata tajiri kama Roman ambaye hafikirii sana faida kama heshima ya klabu. Kwa Roman, Chelsea ilikuwa muhimu kuliko pesa. Haishangazi kuona ameisamehe klabu deni la dola bilioni 1 kadhaa aliyokuwa anaidai. Ni mapenzi yake tu kwa Chelsea. Pengine watu pekee wanaofurahia ni wale mashabiki wa vilabu vya Uingereza vinavyomilikiwa na Wamarekani. Liverpool, Arsenal na Manchester United. Tangu Roman aichukue Chelsea amewahenyesha vilivyo. Taarifa hii ni furaha kwao ambao sasa wamebaki na mkorofi mmoja tu, Manchester City, labda na Newcastle walioichukua Waarabu juzi kati. Kuondoka kwa Roman kumewapunguzia mzigo wa kubeba. Swali kwa sasa ni nani anaichukua Chelsea? Bado Roman anasikiliza ofa na bado hajafanya maamuzi. Kila tajiri anayejihisi ana uwezo wa kulipa pound bilioni 3 na kuiendesha Chelsea ana haki ya kutuma ofa. Hata matajiri wa Simba na Yanga wanaweza kutuma ofa na kuichukua Chelsea. Mimi ni King Alhaji Zuberi Mputa.